Huku uchaguzi mkuu ukiwadia na joto la kisiasa likizidi kupanda, shirika la kuthibiti matumizi ya dawa za kulevya nchini NACADA linasisitiza haja ya kudhibitiwa kwa vileo katika maeneo ya burudani wakati wa uchaguzi mkuu. Naam, shirika hilo sasa linataka waziri wa usalama nchini pamoja na serikali za kaunti kuzingatia swala hilo ili kupunguza utata unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya wakati wa kupiga kura. Huku zikisalia siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu kujiri hapa nchini, wadau wa kupambana na dawa za kulevya hapa nchini NACADA sasa wanashikilia kwamba sharti dawa za kulevya hapa nchini zithibitiwe wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Hii initiative ni ya kuambia vijana, viongozi wa vijana, kwamba tunataka msaada wao wa kuhakikisha kwamba sehemu wanaotoka wamezungumza na hao vijana wenzao na waweke amani. Mihadarati, pombe ndio inachangia sana kutokuweko usalama, kwa sababu hawa vijana wanatumika kuweka furugu, kuleta furugu na rapsha wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo mbali na kuwarai waweke usalama na watu na waongee na vijana wenzao waweke amani wakati wa uchaguzi, sisi kama shirika pia tunahusika na yale mashirika tunahusika na wao, ama tunafanya kazi pamoja kama National Government Administration, police na agencies zingine kama anti-narcotics. Hili kuendelea na operation zetu za kawaida. Amani ndio kitu wanataka wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ndiposa tuko hapa kwa kongamano hili. Ni hatua ambayo imeshabikiwa na wengi wa vijana katika kaunti hii ambao wameshikilia kwamba sharti miadarati ikabiliwe wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Naomba vijana huko nje waezidi kueneza amani, na amani ndio tunahitaji. Waambie wa abstain kabisa from drugs, kwa sababu kwanza tukiwa mashuleni tuliambiwa drugs si nzuri kwa miili yetu, inatutatiza vile tutakavyofikiria na inatatiza hata matendo tutakayofanya. Kwa hivyo let's abstain from drugs. Kuelezea umuhimu wa hao kujiepusha kutoka kwa utumiaji wa pombe na mihadarati na kuleta fujo wakati huu wa campaign, kwa sababu we still need each other leo, kesho na hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunawahimiza kwamba vijana wasitumiwe vibaya na wanasiasa, kwa sababu tukichoma nchi yetu tutakuwa sasa tunajichomia maisha yetu. Zomwelo wa Njeruninga ya Citizen, County ya Kilifi.